ndani ya nyumba filu filala la ukana chambara. Tunazidi kutamba iwani. Baba we. Bwana we. Baadhi ya matukio mengine tushapitia hapo awali, hatimaye basi ni nafasi ya pili. Tunaianza rasmi hapa. Wee wachi, sehemu ya pili inaanzia katika kambi za jeshi. Wakati huo wazee wanachomoka upande ndani. Chongwai aliagizwa kwamba aangalie wenzake uko wapi, lakini ghafla wanafika. Wataalamu wanafika aliyekuwa wamechoka nao. Huyu mzee anashangaa. Zama huisha. Mzee Tiang Luang anashangaa. Mbona amuoni binti yake? Mheshimiwa, kuna ripoti mbaya. Zama huisha. Samani mheshimiwa, tumevamiwa katika msafara wetu wakati tunakuja huku. Inakuwaje mnavamiwa kizembe? Nani huyo? Ambe ni mmoja kati ya watu ambao wametuvamia. Aya, adhibitiwe. Sir. Alichezea nzito kwanza. Tata! Tamisho! Tamisho! Mheshimiwa, Tamisho. Haitafaa. Kama tutamuua huyo ambaye tumemkamata, binti yangu nitamkosa eti. Yeah. Anaambia Tia Jung. Wao yuko tahoya huyo hoja. Aambia ni kweli mheshimiwa. Akiuawa huyo ambaye amekamatwa, tutawakosa wale ambao tunawahitaji. Kamanda aliambiwa sifanye hivyo. Kamba. Nifanye. Mheshimiwa, utaniwia radhi, binti yako tutampata. Binti amepotea. Haya, binti anatakiwa apatikane baba. Tunarudi kwa msonjo huku, tunamuona huko katika majabali. Huu ni mlima mkubwa kabisa wa majabali ya kipanda. Balaa kweli kweli. Talamu alitafuta mayai ya vindege. Hatimaye basi amepata kitoweo, anarudi maskani. Amerudi maskani huku ambapo alikuwa amemwacha binti. Cha kushangaza, binti haonekani. Haraka haraka samtaalamu ilibidi aingie katika harakati za kumtafuta binti. Binti naye amekimbia balaa. Wakati mtaalamu naye anakuja kwa kasi hapo upande wa nyuma. Binti anakimbia pasina kujua wapi anaelekea. Yule mtaalamu anakokotwa akaonyeshe kambi yao. Kambi yao iko wapi? Bwana wewe, ikizaza bado ndani ya nyumba. Kumbuka kitu ni the last worry, ikiwa ni nafasi ya pili hapa. Yule binti ambaye naye ni pirate anaonekana hapa akiwa na wenzake, na hatimaye anamuona binti, anamuonyesha tabasamu mwanana. Bwana wewe, amefurahishwa sana kumuona binti hapa, na maana kwamba lazima atamkamata. Sasa wakaelekea kule katika kambi ambayo ametokea yule kijana. Binti ameshanaswa, hatimaye ameletwa katika hii kambi hapa. Hii ndo kambi ya mapirate. Mtaalamu anafika hapa, anashangaa binti haonekani. Lakini anaona nyayo za binti zilipita hapa, na maana kwamba anafuatilia nyayo. Wakati trupu kubwa kabisa ya jeshi inakuja huku. Bwana wewe, nikizaza kwanza geti linafungwa. Raia wakajipanga. Huu ni ukoo ambao na mapirate wa kutosha. Bwana wewe. Aria. Oye. Ni chunda binga. Una tatizo. Tumevamiwa. Binti anaitwa Oye. Oye anapata taarifa kwamba amevamiwa. Lakini mida hiyo, yule mtaalamu yule msonjo naye amefika katika pande hizi hapa. Binti kashashikiliwa mateka, na sasa yuko katika hizi kambi hapa. Oye alipanda upande wa juu. Oye. Oye. Toya ndo ni tingo hala. Sijui kuna mtu anaitwa Oye, sijui Oye. Tunamhitaji asogee upande wa mbele na atuambie. Binti yuko wapi?
yote mei ni na xing huang ye kama mnamtaka binti kwa nini mmekuja wengi kama mnataka kupigana vita shumia gansu ni jue ina maana kwamba mnaogopa au serikali sina watu wengi binti anachekesha lakini ni huzuni huku walinzi mmoja baada mwingine unazimwa kashaingia msonjo baba msonjo kaingia hapa kumsaidia binti haraka haraka kafungua nyororo hatimaye sasa anataka kuchomoka na binti aambia na kuhitaji tuondoke wote binti anashangaa kumbe jamaa anaongea unanibebaje kama gunia jamaa hataki kujua kwamba ni gunia wala nini kapita naye hivi Chongwa yakaambia sasa unajua nini? Tuna makano si tutawalipua wote. Wewe fire! Kaambia hapana hapana tulia. Yuanlai shi Ran Shaoye ya. Ran Shaoye. Wo xue fengshan. Naitwa Yuan Lang. Jun. Mheshimiwa naomba kwanza usitishe ile zoezi ambalo unataka kufanya. Tuongee tufanye makubaliano. Mimi ndo mkubwa katika eneo hili. Chongwai kamsogeza kijana mbele. Wewe anaambia kimuue wewe na wewe umekufa. Ni shimbieni ile yato. Tunachohitaji ni binti. Tupatie ni binti. Haya matatizo yatakuwa yameisha kuanzia sasa. Lakini kama binti hatutamuona, matatizo ni mtindo mmoja. Haya. Mzee wa langa ngamwambia sikiliza. Kamleteni huyo binti. Binti si amefaziwa pande wa ndani. Lakini msonjo alishapita na binti. Mtaalamu anaenda kumwangalia binti. Anakuta huko walinzi washazimwa. Chomoa pipe haraka haraka. Unafanya nini yeye? Itakuwaje mwanangu kama matatizo yatakuwa makubwa zaidi? Mkubwa, binti hayuko. Sijamkuta na nimekuta walinzi kadhaa. Wameanguka chini hawajielewi. Unaonaje kama utaingia ndani ufanye pickshen? Utazame mwenyewe kwa macho yako kama binti yuko au hayuko. Na kuruhusu kwa moyo mkunjufu. Ambia swala sio kuniruhusu kwa moyo mkunjufu. Swala ni kwamba binti nyie ndio mmemchukua. La sivyo tunashambulia. Ambia hapana mheshimiwa. Kwa nini ushambulia raia ambao wanaishi katika taifa lenu? Makubaliano ni mazuri kuliko tafarani. Naomba uje tufanye makubaliano. Ambia makubaliano nani? Haya, makubaliano yatakiwa yafanyike hatimaye geti linafunguliwa. Mtaalamu anazama upande wa ndani kumtafuta binti. Eh bwana wewe. Akiona askari kadhaa, ni lengo la kumtafuta binti. Huku kwa binti ameni usha. Anamshangaa jamaa. Chuo cha dawa. Wewe kamata hii hapa itakusaidia. Haya. Wachoje. Ambe usiniogope. Wewe kamata itakusaidia. Ah? Nini? Kuleo chuda. Usilete tena usumbufu. Haya. Salamu kwa mwonye binti asiye usumbufu tena. Wewe umesaidia watakao tulia hapo upate huduma. Hamelaji. Kwa hiyo jamaa anakuwa mwema kwangu. Poko, mjaga. Mheshimiwa binti haonekani. Tozishi soko lama. Mna uhakika? Ndio kabisa. Ran Shaoye, wo mei you pian ni ba. Kijana wangu kama unavyoona hapa binti hayuko. Baada kutambulika binti hayuko upande wa ndani, hatimaye wanachomoka. Ambia lakini kwa makubaliano fulani tuliyomfanya hapo awali, kama unakumbuka kwamba kijana wangu amekamatwa kule upande wa pili, naomba achiwe. Wakamweka mtaalamu mtukati. Sasa kwa usalama wa maisha yako binti hayuko hapa, na pia kijana wetu yuko katika mikono yenu, tunataka muachie. Mzee Ulanga anatoa amri kwamba kijana wake aachiwe. Kalewo ambenye watu unawashangaa sana, amjui thamani ya jeshi.
Sisi ni wanajeshi tunaweza kufanya chochote. Na wewe unataka maafa. Mimi kinaweka chini ya ulinzi. Ni kama umekamata kidole hivi, alafu kamkamata mtu mkono namna hii. Hao sio. Ina maana kwamba unanisaidia, si ndio? Song ni chujai. Au tunasaidiana. Ina maana kwamba mzee anasaidiwa na atakiwa awe na fujo. Haya, kijana sasa yatakiwa aachiwe. Lakini mtaalamu akiona chongwai, chongwai anamwambia bana wewe unawarembea hawa watu. Hawa wataalamu walitoa kama ishara ya kitanzi, lakini wanaondoka na mtu akina Yulang. Ina maana kwamba hawakutaka kumwacha kabisa. Tunarudi katika pori nene. Nakuta mtaalamu msonjo ametulia zake. Maisha yake ni mazuri tu. Ana wasiwasi, ameridhika na hali ambayo yuko nayo. Nyakati za usiku kabisa, alikuwa amelala zake pande za nje akiwa amekoka moto, lakini kuna mambo anakumbuka. Sasa uwezi amini, kumbe msonjo basi ndio yule mtoto wa yule mtaalamu Blacksmith, yule mfua vyuma. Sasa wakati alikuwa anaota ndoto ya matukio ambayo ametokea miaka 25 hapo awali. Maskini ya Mungu alikuwa anaweseka sana. Lakini hatujajua kama kweli ndo yeye au ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa katika matukio. Anaambia sasa utaratibu ambao umetoka kwa wanajeshi ni kwamba tumpeleke binti akipatikana. Hatimaye mwenzetu ataachiwa. Kwa hiyo atakuwa tuingie msituni kwa ajili ya kumtafuta binti. Wakina Waya nao wakaingia msituni kwa ajili ya kwenda kumtafuta binti. Huko mtaalamu akiwa na binti katika mapango, binti alianza kumchora. Yesi mtaalamu alivyo. Wakati alikuwa anasinzia ajitambui. Kamshtua. Eh? Hala. Wewe. Kitu gani umechora? Sio ni ma. Naambia ni wewe. Wewe familia yako iko wapi? Ambe familia yangu ni mimi mwenyewe. Ha? Ina maana kwamba unaishi peke yako katika eneo hili? Basi tuwe marafiki. Lete mkono wa kulia cha ushamba. Kwanzia leo utakuwa rafiki yangu na tutashirikiana vyema. Sawa. Msonjo alifurahi sana kupata rafiki. Haya. Ni zowan shibushi zomong la hashi omong. Shia. Anaambia lakini jana usiku nilikuona unaweseka, nini tatizo? Mwanje wa tongshu. Anaambia mimi mwenyewe sijui, kuna watu nilikuwa ninaona katika ndoto. Ina maana kwamba hujikumbuki lolote? Je, kuna kitu ambacho kilitokea awali? Na ni nyang na? Hebu jaribu kukumbuka. Ude kwa mwisho. Ambia kusema kweli, sikumbuki sahi. Shifo, dubichi ya, wabushu kuhida. Ambia lakini kama utakuwa ukumbuki, inajaribu ufanye kutafuta wapi alisi yako. Yani walisi wako ni wapi. Yorulela, kumuza. Talamu wakiwa hapa kapata isia kwamba kuna watu wanakuja. Kweli wakina Waya wanakuja huku. Wakina Waya wamekuja kumtafuta binti. Mtaalamu ilibidi achomoke na binti waondoke hapo. Haya. Mtaalamu huyo hapa kawatokea. Kaanza nao. Sasa. Shani kachana. Bila yatoa kwa dawa. Acheni kupiga risasi ovyo nyie. Haya, wakaacha kupiga risasi ovyo. Lakini mwenzao haonekani. Msonjo akashamkwanyua mtu mmoja hapo. Alafu anasomea ramani. Sasa. Yaani ase, huyu msonjo ni shida. Sasa kajionyesha live. Yesi mmekuja kwa ajili ya bifu. Kama bifu na iwe bifu. Afu njoeni.
wakaona kumbe ni mmoja tu. Jamaa akaja kwa kasi ya 4G. Somba! Aa, msonjo kabidi naye akamkamati barabara. Se, jamaa la nguvu bala. Sante. Aya. Hata naga wasiwasi. Nimetuvei. Nasubiri nini simje? We! We! Mabinti nao akaja baba. Akaandaa buti moja safi. Cheki mambo hayo. Se! We! Waona yoni moja ya inge kukuta we. Nge kumaliza kabisa. Binti aliamua kuondoka akiwa na wenzake. Tundeni. Inaonekana kwamba huyo msonjo anafahamiana na Oya. Binti anamwambia naogopa, anamwambia shuka tu njoo. Lala. Njoo njoo nitakulaka. Sasa mambo hayo. Ah, binti akashuka hatimaye akamkamata barabara. Saba. Sasa hivi mambo yamekaa sawa, twende. Haya. Kaondoka na binti wakaelekea huko kwenye majabali ambapo anaishi. Ilibidi basi kweli atafute watu ambao wanaweza wakajua uhalisi wake. Mzee mmoja anawaambia takribani miaka 25 iliyopita. Hiyo miaka 25 iliyopita kulikuwa kuna nini? Anambia nasikitika kukumbusha, kwani itakuwa ni majonzi kwako. Kipindi hicho cha miaka 25 iliyopita tulivamiwa na maraida, ambao maraida hao walipigana na baba yako mpaka kufikia baba yako kupoteza maisha. Lakini sasa kipindi hiyo baba yako anapigana au anapambana na hao maraida, ilitokea watu wako wote wa familia kwa wameuawa na wewe ulirushwa katika maporomoko, lakini ukufa. Nilikokota aliyakuwa ujitambui, ikabidi ni kufanyia matibabu na nikachukua jukumu la kukulea. Ambia lakini nani ambaye alifanya mauaji kwa wazazi wangu? Au mtu ambaye alinunulia baba yangu ni nani? Ambia kusema kweli mimi sijui. Ni kikosi cha watu wasiofahamika. Nilikuchukua nikaanza kukulelea. Ulikuwa una hofu sana. Mzee ndo anamhadisia kwamba kijana yeye ndo alimlea na ndo alimuokota katika dhuruba kali. Ambia baada ya miaka kwenda mbele, baada ya kujitambua, nilikuacha ujitegemee. Ambia kwa hiyo nataka kuniambia kwamba bado watu wa jamii yangu wako. Mzee alimpatia historia fulu, historia ya maisha ya mtaalamu kuhusiana na babake na shughuli ambazo babake alikuwa akizifanya. Ambia lakini siku moja inatakiwa utafute watu ambao walimteketeza babako. Alitoa heshima kwa mzee huyo ambaye alimsaidia akaokoa maisha yake. Anaambia kwa ajili ya babangu nitasoma kwa bidii. Anakumbuka kipindi hicho akiwa mdogo sasa baada ya kuokolewa. Anaambia kusoma kwa bidii na kujitahidi katika masomo ndiko kuleta maarifa na kuweza kujitambua. Alitoa heshima za dhati, lakini sasa kashatambua uhalisi wake na ameshatambua kwamba yeye ni nani. Okay. Tunarudi katika mgawa mmoja. Kamgawa kadogo ambacho kanauza vyakula na vitu kama vitafunio tafunio. Karibuni huyu jamani wateja.
啊、老板，哎，朱棣，哎，老师，好好招呼着啊！几位，喂喂喂，好。chakula kiko wapi? Kaingia sharo moja. Hey, 喂。众里寻他。yani wewe, inatakiwa usimame hapo hapo alafu unisikilize. 竟盖灯火。mtu anayeongea na wewe ni mtu mkubwa sana。老婆。unaonaje? 我正打算上你们家提亲。kwanzia leo tutangaze kwamba mimi na wewe tuna mahusiano。走。unaenda wapi mpenzi? binti akaleta tabu。放开。mkubwa. 放不上房，放不上房。啊，binti anapiga ese。绑了，绑了。Mkamateni. Aya. Wewe wewe. Acha ukorofi binti. Taka kumfunga kamba kuna mtu anaingilia. Shikwa mkono barabara. Ni msonjo ameingia baba. Hiyo ni nafasi nzuri, nafasi ya pili. Ndani ya kigongo ambacho anakiita The Last Warrior. Baba we. Ni kusitu ongozane. Tuongozane mimi na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kigongo hichi ambacho kinaitwa The Last Warrior. Hii hapa ikiwa ni nafasi ya pili, inayofuata basi ni nafasi ya tatu. Utajua mengi sana kuhusiana na The Last Warrior. Shujaa wetu wa mwisho atatenda nini kwa ajili ya yale ambayo alimkuta hapo awali. Na ni mengi tu, mbali na yeye kuna watu wengi sana wanaohusika. Ni kitu The Last Warrior hatimaye basi. Hiyo ni nafasi ya pili baba. Nafasi ya tatu inafuata na ya nne na ya tano na kuendelea. Ni kusiba usikose muendelezo. Nilikuwa na Shimo Studio kutoka pande za Uchira. Wazamini wengine wanafuata baba. Ndani ya nyumba kama kawize kama dawa. Iwani unanipata kupitia 0742-398-492. Hapo imekaa imetulia mwake kabisa. Okay, tuende kazi.